Samoei Ruto kutravel. Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto sahi anatumia pesa mingi sana ya Wakenya. Anatumia pesa mingi sana kutravel. Sahi alisafiri akaenda China, akarudi Kenya kuanzilisha hiyo mambo yake ya shujaa. Na leo mimi najua kulikuwa na shujaa ya Wakale, sio ya Wakenya. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto sawa, hata napendaka hivi. William Samoei Ruto anatumia pesa ya Wakenya kusafiri, na hata ambi Wakenya chenye anaenda kufanya huko ngambo, na akirudi bado anaendelesha tu hizo mambo zake za mashujade. Kwa hiyo sisi kama Wakenya tunasema hivi. William Samoei Ruto, in presidential debate, you promise Kenyans. Kwanza wewe ndio mtu wa kwanza kusema Raila did not attend presidential debate kwa sababu Raila hakukua na agenda. Raila hakukua na maono. Sasa wewe unasafiri na uambii wa Kenya chenye unaenda kufanya huko nje, unakopa pesa nje, ukirudi Kenya unachukua tax kwa Wakenya. Leo kulikuwa na mashujaa day huko Kericho. William Samoei Ruto hajaongelea vitu zenye zinahusika ama vitu zenye zinaumiza wa Kenya lisi. William Samoei Ruto hajaongelea vitu inaumiza mama mboga, mwana boda boda mwenye aliahidi. Alisema eti bado nataka kurudisha wifi. William Samoei Ruto nimekusikia ukisema unataka kurudisha wifi. Kwa hiyo sisi kama Wakenya tunajiuliza hii wifi yako inakuja lini? Kwa sababu sisi kama Wakenya tujui hiyo wifi itaekwa wapi. Kwa hiyo sisi tunauliza. Sisi hatutaki wifi. Sisi tunataka maendeleo. Na wewe sio president wa maendeleo. Wewe ni president wa kutravel. Kwa sababu hakuna venye unaweza tuambia unatuletea wifi. Na venye ulisema wakati wa nini manifesto yako, hakuna kitu yenye umefanya kwa hizo manifesto zako zote. Na nilishangaa sana umealika president wa huko Angola amekuja Kenya hata hajahudhuria hiyo mkutano yako. Kwa sababu gani? William Ruto does not have any agenda, does not have any value that deserve to Kenyans. Kwa hiyo mimi ningependa kusema hivi, Mr. Speaker, sir. Nataka kuambia Kalonzo na Wavinya Ndeti. Mulienda court. Mulienda kotini kupeleka hiyo mambo yenu za manyumba kubomolewa. Na mimi nataka kuambia Kalonzo msioka hivi. Unajua William Samoei Ruto sio mtu wa kupelekwa kotini. Huyo ni mtu wa kutumiwa nyuki. Huyo ni mtu wa kutumiwa dawa ya pembe. Kwa sababu hakuna koti bado itanalify the case. Koti watasema hakuna evidence, hakuna nini. Hiyo land zilikuwa grabbed. Nikimalizia, Mr. Speaker, sir. Mada ya mwisho. Yenye inasema eti